Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosque TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosque TV, Pride of People. Ebane, sasa ebane. Zandani kabisa ni kujana nazo hapa. Nasikia kulikuwa napata shika nguo kuchanika. Wewe. Wapi katika udhamini huu? Miamba miwili ilikuwa inagombania nafasi ya kuchukua udhamini wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa miamba ligi miwili. Benki hizo, benki mbili hizo mwamba kabisa. Moja ndo nafikiri moja ilichukua ligi South Africa kule. Kwa nadhamini ligi South Africa. Siapsa. Pamoja na mwanzio ndugu yote ndugu. Kwa hiyo anataka kugombania mali sasa mali ya urithi. Nani akavi hapo ndo? Lakini jionde kasi nasikia NBC kashinda. Dakika 90. Mpunga mwingi sana nasikia. Mpunga mwingi sana. Sio kama ule lakini mpunga mwingi ambao kufanya sasa. Ni muhimu kwa sababu wale benefit utakazozipata hawa hazizi kulingana na wale. Sababu wale wanapata mauzo wa moja kwa moja ya visimbuzi wale. Sasa hivi mimi nichopenda sasa hivi jua mkule. Unajua katika moja ya madhaifu makubwa ligi yetu ilikuwa ni fedha. Ili fedha tunafanya watu wengi sana tuone michezo ya mambo mengine ajabu ajabu katika football. Na ligi yetu kutwa ipo heshima yake ya ubora sababu tunaona kama kuna mechi nyingi zoko kama bongo movie vile. Unaona zuri hata kama ni film hata kama ni igiza vile katika mechi. Lakini sasa hivi umpunga umekuja. Sasa umpunga kwanza ukiplus ule wa Azam. Darubaini kila mwisho wa mwezi. Arubaki na mwisho wa mwezi. Akija na mdhamini akitenda mshindo wake mwingine hata 30. Kila mshahara mwezi 70 hiyo plus na viongozi wa kitezao 20 90 hiyo hivi 90 ukampe biashara kila mshahara mwezi atachukua mishahara wa edu tena hapo milioni 2 mishahara mikubwa na kubwa ya kibabe watu wanasafiri vizuri mishahara inatoka vizuri kwa wakati haya mambo sasa haya ya nani mkate haya yatapungua sababu timu zinakuwa zimeshika baada hapo unakuta kuna zawadi kuanzia kwanza mpaka 4 nasikia mpaka 4 nasikia anachoweza kutoa milioni 200 katika Wanne. Ndio na jamani. Tunataka top 4. Kwa sababu top 4 imekuwa ina nguvu sasa. Top 4 imekuwa ina nguvu. Inakuwa top 4 kweli. Sasa na akija tena mdhamini naye wa ligi akiwa tia mshindo mwingine. Mzigo unakuwa. Kwa bingwa anachukua 700 hivi. Bingwa 700. Top 4 sasa mtu anatoka na milioni 300 hivi. Watauana watu wewe. Alafu acha hizo. Ndio jioni dakika 90. Kwa mikoa wanashindia nao. Sports Arena.